Subcounty Commander Embu West. Mwenendo wa leo asubuhi kitu kama saa tatu hivi pale katika mlango mkuu wa kuingia shule ya Kangaru kulikuwa na ajali ambayo ilitokea baina ya matatu na gari ya kusafirisha miraa. Huyu bwana wa kusafirisha miraa alikuwa anatoka upande wa Meru akielekea upande wa Nairobi, na huyu mwingine ambaye ni hii kampuni ya kusafirisha abiria ya Mekena Sako alikuwa anaelekea upande wa Meru. Kwa bahati mbaya, yule jamaa wa kuendesha gari la miraa aliovertake kupitia upande wa ambao ufai, akapita kwa pavement na vile kuja kugongana ana kwa ana na yule bwana wa gari ya abiria ambayo ilikuwa inasafiri kiwe inaelekea upande wa Meru. Kwa bahati mbaya, yule jamaa wa miraa au dereva wa miraa aliweza kuumia, na pale kutokana na kule yale majeraha aliweza kufariki na mwili wake umehifadhiwa katika Embu level 5 hospital. Kwa upande mwingine ni kuwa tu tunaweza tukasema upande wa abiria waliumia, lakini sio sana, waliweza kutibiwa na baadaye wameshaenda kuelekea katika safari zao. Kwa hivyo hayo ndio tu tunaweza kusema kuhusiana hiyo ajali. Wale hawakuumia, kuna mtu aliumia tu, ni yule driver tu, baada ya wao kugongana ana kwa ana aliweza kufariki papo hapo tu. In fact alifariki papo hapo, mwili wake kama vile nilivyosema ni kuwa umepelekwa kwa hospitali ya level 5 mortuary. Mimi mwito umekuwa pale, mimi sijawahi kusikia katika idara ya usafiri kama kuna kile tunaweza kusema special treatment kwa watu wa kuendesha magari ya miraa. Wanafungwa na wako katika ile mikakati tunaweza kusema kisheria, wanafungwa na sheria ya barabara kama wale watu wengine, lakini wao ni kama wanaendesha magari kama katika hii nchi kuna sheria. Mtu wangu kwao ni kuwa wafuate zile sheria zimewekwa kwa barabara. Kama huyu bwana angepita huko kando ndio aingilie pale mbele, angegongana ana kwa ana na ile gari lingine. Kwa hivyo wafuate zile sheria tu za kawaida za wasafiri wale wengine, na kila msafiri katika hii nchi yetu kuna sheria za barabara na ndizo zinatulinda kuendesha magari yetu. Kwa hivyo wote tunafaa, wote sisi tunafungwa na sheria, na kuna mtu ambaye ana pengine anaweza kusema yeye ati akuna hiki anasafirisha kile, kwa hivyo akona haki ya kupita mahali ambapo hakupatikani, hakutakikani, au kufanya kitu ambacho hakitakani katika na kuvunja zile sheria za barabarani tu. Huo ndio mtu wangu mimi. Na pale walikuwa ni abiria watatu, jana pamoja na huyu amefariki.